Asante sana Mheshimiwa Osoti kwa Mheshimiwa Kibali. Ndugu yangu, mimi nimefika hapa nikuambie pole kwa kupoteza mke wako. Niko hapa kuleta rambirambi zangu mwenyewe, rambirambi za watu wa kaunti ya Nairobi, rambirambi za makao makuu ya chama cha ODM, kwa sababu vile mnajua, wale hawanijui, mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nataka niseme pole sana kwa familia yako. Umeeleza safari ambayo umetembea na mama Catherine hapa, imetugusa sisi wengi. Kwa kweli ukiingia kwenye siasa, one of the biggest decisions you make is the person who lives with you, kwa sababu yeye ndiye ataweka msingi ya kazi ambayo unaenda kufanyia wananchi. Kwa hivyo ni jambo la uchungu sana. Nimeona vijana wako ni wadogo, majenzi. Nasema poleni sana kwa kumpoteza mama. Mheshimiwa Ndagala, protocol is protocol. There is no day you can suspend protocol. So, as a house, we have a lot of respect for the National Assembly, and your speaker is here, but we also request that members of the National Assembly give the Senate the respect that it deserves. Nimekuja hapa Mheshimiwa kwa ajili ya heshima yako. Wewe ni ndugu yangu, labda hatujuani sana, lakini tumefika mahali sisi kama viongozi wa jamii ya Mulembe tumesema saa ile wengine wamemaliza mambo yao ya kwao, wameanza kutafuta makazi. Sisi nyumbani lazima tutafute mandugu zetu. Unajua hapa nyumbani kuna watu wanafikiria kuna watu fulani hawezi kukaa pamoja, na hiyo ndio kasumba iko kwa Waluya. Wanajua Sifuna na Wetangula ati ni umbwa na paka, ati hatuwezi kaa pamoja. We want to change that notion. Sisi kama jamii ya Mulembe tutaanze kutafutana mandugu kwa mandugu kabla tuende kutafuta makuzo na wale mashemeji, ndio? Kwa hivyo tutatembea hiyo safari pamoja. Jambo la pili, nataka niseme kama katibu, watu wamekuwa wakiniuliza mbona Sifuna azungumzi mambo ya kijana Albert ambaye aliuawa kwenye msee kule Nairobi. Sikuwa nazungumza kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Kanisa inatufunza kwamba ungojea hasira ipungue ndio ongee. Viongozi wa kanisa ambao mko hapa, nimengoja hiyo hasira ipungue, imekataa kwenda. Lakini leo lazima nitasema. Mahali tumefika Kenya hii, hakuna haja ya maneno tena. Mahali tumefika Kenya hii, we want action, we don't want words. Na nataka niseme, for me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana. Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa seli. Juzi tumeona wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet. Wamepigwa, wamekatwa mikono, wamerushwa kule Nakuru. Mwingine amekufa kwenye police station ya Katitu hapa juzi. Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. It is dead. The only way you can breathe life into that agreement ni urudishe uhai wa Albert na vijana wengine ambao wameuawa hapa mbele. Hatutashinda kila siku kuongea. Jambo la mwisho. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lazima tuseme haya maneno. Jambo la mwisho, Mheshimiwa, umetuzungumzia jinsi ambavyo wewe ukiwa kijana, uchumi wa nchi hii ulikuwa unafanya kazi mpaka wewe na huyu mama mnaweza kupata kazi nzuri kule Mumias. Unaingia ukiwa teenager kwa nyumba ya 4 bedroom bungalow. Saa hii hawa vijana wako waulize utatoa wapi kazi ambayo inakupatia 4 bedroom bungalow ukiwa kijana mdogo? Hakuna. Wameharibu uchumi na wataki tuzungumze. Lazima tutasema. Alafu mwingine anatuambia kazi ni kazi. Kazi si kazi. Kazi ambayo ulipata ndio kazi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo sisi tutazidi kuzungumza. Uchumi umeharibika na tunaona watu kila wiki wanatembea na mamilioni ya pesa ati wanafanya empowerment.
Inawezekanaje kwa mwezi moja mtu mmoja atoe shilingi milioni 100? Shirika la EACC tunataka uchunguze hao watu wanatoa mamilioni kila wiki. Hiyo pesa utakuta ni pesa ya hao watu mmewaibia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana Seneta. Makofi kwa Sifuna.